lipa na M-Pesa. Plus 6 apartments to be given away. Make payments via M-Pesa buy goods or pay bill. Every 100 shillings spent on Lipa na M-Pesa earns you an entry into the draw. Do more with Lipa na M-Pesa. Your job will eat you alive and spit you out if you're not careful. I know my limit, so don't worry about me. How's the stock market today? It's pretty great, Champagne. But I'm more interested in you. I'm afraid Erica, the waitress, has already left Davao. Our men are now just looking for a chance to get her. I know I'm asking for a lot from you right now, but I beg you, please take my son away from here, or they might come back here one time and kill him too. Hey, your hair looks nice too. Hey, excuse me. What's with the attitude? Will you still wait for me? Yes, I will wait. And you know how much I love you, right? That is what this could be. Hii yote ni 5 acres. We are going to build the greenhouse for you, sell the produce, na pia tutagawana faida. 75%, 25%. You mean 75% for me? Sign hapa kwanza. First year yield itakuwa ni 67%. Na kuna taxes. You mean sign hapa na hapa. Additionally, kuna 2% facilitation fee na warehouse charges. Sign hapa ya mwisho. And this is a sure deal. Completely transparent. Okay. If only all things in life were as transparent as one bob ni 5 MB. Enjoy the best data rate in Kenya. No bundle, no expiry, no minimum top-up. Now that's transparent. Switch to Airtel, the smartphone network. Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. This is NTV. Na marhaba mpenzi mtazamaji popote ulipo, maji ya kupwa hujaa kinyele nyele, na yanapojaa basi huwa ni shangwe na vigelegele. Ni furaha iliyoje kuwa nawe sana wakati kama huu ndani ya NTV Jioni. Na tunatumai kwamba umeshinda salama salmin. Basi karibu, lakini kwanza tupate vipasho. Hofu yazidi kutanda nchini kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Wakazi wa pwani waisuta serikali kwa kile wanachotaja ni ukiukaji wa haki za binadamu. Mume na wake zake watatu wajivunia ndoa yao licha ya wengi kuwashangaa huko Kajiado. Na bodi mpya ya uchaguzi wa FKF yazinduliwa, kura kupigwa kabla ya Machi 30 mwaka huu. Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Salim, Swaleh na Ngoiri. Na mtazamaji, basi karibu, na anayesaidia katika lugha ishara ni Flora Atieno. Na ikiwa ni siku ya Jumatatu, basi tunakuletea sehemu ya daftari la lugha ambapo tunakuuliza njia ya mkato -- njia ya mkato yafanyaje? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @Ngoiri official, @Salim Swaleh 001, @NTV Jioni.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa kuu ndani ya NTV Jioni. Ni kwamba idadi waliofariki kutokana na virusi vya korona imefikia 362 ilhali idadi ya nchi zilizoathirika imeongezeka hadi 24. Kumekuwa na hofu sio tu hapa barani Afrika, lakini sio hapa tu nchini kunradhi, lakini barani Afrika kwa ujumla kuhusu ule ubora wa vipimo vya virusi hivi vya korona. Kenya pamoja na nchi zingine za Afrika zinakabiliwa na changamoto chungu nzima za teknolojia ya kisasa, hasa katika sekta ya afya. Brenda Wanga anatupia jicho maandalizi ya Kenya katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona endapo yatafika humu nchini. Kwa mara ya 3 nchini kumekuwa na hofu ya watu kuambukizwa virusi vya korona. Wasafiri watatu waliokuwa wanatoka nchini Uchina siku tofauti walikuwa na dalili za mafua na sampuli zao zilichukuliwa kwenda kukaguliwa na majibu yalipotoka yalikuwa salama. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya. We have not reported a death and I pray we don't report a death. So our behavior and response will be different. Licha ya kuwa majibu ya watatu haya yameleta afueni kwa serikali iliyokuwa imetaharuki, maswali sasa yameanza kuibuka kuhusu kanuni zinazotumika kupima virusi hivyo. Inasemekana kuwa maabara yaliyoko Afrika Kusini inajaribu kutenga eneo hilo kwa ajili ya kupima virusi vya korona pekee, lakini itachukua muda wa wiki 2 kabla shughuli zianze katika maabara hayo, kumaanisha kuwa kwa sasa vipimo vinavyofanyika ni virusi vyote vya kupumua na si vya korona peke yake. Kwa sasa kuna watu 17,000 kutoka nchi 24 ambao wameambukizwa virusi hivyo. Watu 362 wamefariki. Kifo kimoja pekee kimetokea nchini Ufilipino. Shirika la kimataifa la afya WHO limependekeza kuwa mtu anayeshukiwa kuwa na virusi hivyo anafaa kutengwa kwa siku 12. Bado haijabainika iwapo hapa nchini hilo linatekelezwa. We call on all countries to implement decisions that are evidence-based and consistent. WHO stands ready to provide advice to any country that is considering which measures to take. Currently we are under total lockdown. Wanafunzi wa hapa nchini watasalia huko kwani Kenya imeshikilia sera ya wanafunzi kutosafiri. Afrika Kusini pia imewaonya wanafunzi wao kutondoka Wuhan. Nchi nyingine zimeanza kuondoa raia wao kwenye maeneo yenye mkurupuko wa virusi hivyo. Wuhan, Uchina, juhudi za kujenga hospitali nyingine kubwa zinaendelea kwani mzigo wa virusi hivyo unashuhudiwa katika hospitali zilizoko. Brenda Wanga, NTV. Naam, shukrani sana Brenda Wanga kwa taarifa hiyo. Jane, bila shaka ni wasiwasi kote kulia kushoto, hasa ukizingatia kwamba mataifa ya Afrika kama alivyosema Brenda yanakabiliwa na hiyo changamoto kubwa ya sayansi na teknolojia hasa katika sekta ya afya. Tunatumai mambo yatakuwa shwari na Mungu aepushilie mbali virusi hivyo visije vikafika humu nchini. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji amesema ametamaushwa na hatua ya mahakama ya kuondoa kesi dhidi ya washukiwa walioshtakiwa kwa madai ya mauaji kufuatia mkasa wa Swaleh huko Nakuru. Haji ambaye alikuwa anazungumza huko Mtwapa amekanusha madai kwamba kukuwa na ushahidi wa kutosha, huku akisitiza kwamba ofisi yake itawasilisha kesi hiyo upya. Sharon Baranga na taarifa hiyo. Mwezi wa Julai mwaka wa 2018, watu 9 walikamatwa kuhusiana na vifo vya watu 48 katika eneo la Swaleh, kaunti ya Nakuru, baada ya bwawa Patel kupasuka na kusababisha maafa kwa vijiji vilivyokuwa karibu. Hivi leo, hakimu mkuu katika mahakama ya Naivasha, Kennedy Bidali, amewaondolea washukiwa kesi hiyo, hatua iliyowaghadhabisha baadhi ya waathiriwa waliokuwa mahakamani. Baadhi yao walimnyoshea kidole cha lawama mkurugenzi wa mashtaka ya umma, naye Bidali alidai kuwa hakuna hatua iliyopigwa tangu kesi ianzishwe. Ingawa wastakiwa wako na haki ya kesi yao kuamriwa kwa haraka iwezekanavyo, pia waadhiriwa wako na haki ya kupata haki yao vilivyo. Hapa ninaona DPP anauza waadhiriwa. Inatufiriwa namna gani na hatujapata haki yetu, na ni kitu inajulikana ni dunia mzima. Hiyo sio ati ya kisinisini. As counsels for the victims, we take issue with that ruling in the fact that, one, the number of applications made before the court, specifically one on that representation, has not been handled yet. Second, there had been indications before court and also made by the accused persons, his lawyers, that they had going to explore plea bargain, a question which has not been
reported before court. Hili aidha limemkera mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nuruddin Haji, akisisitiza kwamba ofisi yake itawasilisha kesi hiyo upya. We are really puzzled with some of these issues. This particular case, we've been struggling for over 18 months to move it from Naivasha because of this very reason. Because according to us, some of the individuals were compromised, whether within the judiciary or the police or the provincial administration and even some of the prosecutors. And that's why we had prosecutors coming from Nairobi who were not based in that particular jurisdiction. Yet they kept on insisting, prosecuting and listening to this matter in Naivasha. Katika kesi hiyo, mmiliki wa shamba lilimokuwa bwawa hilo Peri Manusukh Kanasagara na watu wengine walishtakiwa kwa madai ya kusababisha vifo vya watu 48 tarehe 9 mwezi wa Mei mwaka 2018. Sharon Baranga, NTV. Na mtazamaji, Waswahili wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na sasa juhudi ya Ferdinand Waititu ya kumzuia mrithi wake James Nyoro kuendelea kutekeleza wajibu wake kama gavana imepata pigo leo baada ya mahakama kutupilia mbali ombi lake la kuzuia kutajwa kwa naibu gavana wa Kiambu. Ferdinand Waititu vile vile alikuwa ametaka mahakama iangazie uhalali wa jinsi alivyobanduliwa. Swaleh ameshinda kutwa nzima mahakamani na amerudi na kuandaa taarifa ifuatayo. James Karanja Nyoro. Siku mbili baada ya James Nyoro kuteuliwa rasmi kama gavana mpya wa Kiambu, Ferdinand Waititu anashikilia kwamba yeye angali kiongozi wa kaunti hiyo hadi kesi aliyowasilisha kotini kupinga kutimuliwa kwake mamlakani isikizwe na kuamuliwa. Waititu akiwakilishwa na mawakili Wilfred Nyamu na Peter Wanyama alitaka mahakama ya juu kumzuia Nyoro kuteua naibu wake chini ya siku 14 baada ya kuapishwa kwake kulingana na sheria. Be sworn in through an illegal process which we are challenging, and then proceed to exercise all powers under the sun. And it cannot be trivialized by assumption of office that is illegally procured. Hata hivyo, wanaompinga Waititu kwenye kesi hiyo likiwemo bunge la seneti, bunge la wawakilishi wadi wa Kiambu, spika wa seneti, spika wa bunge la wawakilishi wadi wa Kiambu na gavana James Nyoro walipinga vikali ombi la Waititu huku wakidai kwamba linakiuka sheria. There is no reason why there is no a formal application before you to expressly seek that order. Jaji James Makau wa masuala ya katiba katika mahakama ya juu hata hivyo alitupilia mbali ombi la Waititu la kumzuia gavana Nyoro kumteua naibu wake. I find that the petitioner has not demonstrated a prima facie case to warrant granting of the prayer sought under prayer number 11 and 12. Kusikizwa kwa kesi ya kukosoa shughuli ya kumtimua Waititu kupitia bunge la seneti na lile la madiwani wa Kiambu kutafanyika tarehe 27 mwezi huu. Ferdinand Waititu vile vile atafika mahakamani hiyo kesho kwenye kesi ya ufisadi inayomkabili na ambayo anataka mashahidi wawili waondolewe kwenye kesi hiyo. Seth Olale, NTV katika mahakama ya Milimani. Na shukrani sana Seth Olale kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nuruddin Haji amewataka maafisa wa polisi kuchukua taarifa kutoka wahusika wote wa mgogoro wa ardhi iliyoko huko Kanamai, kaunti ya Kilifi. Haji amesema kwamba visa vya unyakuzi wa ardhi vimewazorotesha watu wengi, huku akisema kwamba yeyote atakayepatikana na hatia atachukuliwa hatua kali za kisheria. Mwandishi wetu maeneo ya Pwani Kevin Mutai na taarifa hiyo. Jambo la muhimu la sasa, unyakuzi wa ardhi bado ndio sababu kuu ya kuwakosesha amani baadhi ya wakazi wa Pwani, hili likidhihirika wazi katika hafla ya uzinduzi wa kituo cha kutetea maslahi ya kibinadamu huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Wakazi hapa walielezea jinsi mabwenyenye na hata wanasiasa wanavyowafurusha kutoka kwa mashamba yao. Nyumba nikayo mimi, babangu na mamangu walipoijenga suijui, ninajikuta mimi ndani ya nyumba hivi sasa sina hata. Ardhi yetu yote itukuliwa na watu waliochukua ardhi hatuwajui kina nani. Wale maofisa waliokuwa katika zile ofisi za serikali wakaamua watachukua sehemu zaidi ya ekari 2.5. Baadhi yao wanadai kwamba mgogoro wa ardhi umesababisha hadi wapendwa wao kutekwa nyara na hata kuuawa.
Kwani sisi tunaangalia wapi? Ni sisi wananchi na wateteji wa haki wako wapi? Hii mambo ya ardhi inatunyanyasa na inatumaliza na inapoteza watu wetu, na hata sisi mali tulipa hatuna amani. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ameahidi uchunguzi na hatua kuchukuliwa dhidi ya wahusika. There are certain individuals that were mentioned and have not been asked to write statements. I'll ensure that they write statements, and I will review the file holistically to make sure that these are just not mere accusation. But if there is evidence, and I'll ensure that evidence is collected, we will prosecute. There's nothing like mkubwa au mdogo. Everybody is equal before the law, and that's what we will ensure happens. Haji pia hakufurahishwa na jinsi kesi za mashamba zinavyoendeleshwa mahakamani. Hata hukumu ya kutoka kwa majaji kwa sasa wa Kenya na sisi tunauliza ni vipi hii imefika hapa ya kwamba mtu anaweza kupewa bail na bond alipe kwa kadri yake yeye, kwa maana yeye ni mtu tajiri, lakini wale walio hoya haya na maskini hawapewi nafasi hiyo. Wenyeji wanadai kwamba wengi wao wameachwa maskwota kutokana na unyakuzi wa ardhi. Pia wanaitaka serikali kuangazia dhulma za kijinsia yakiwemo ubakaji na mengineo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa. Naam, tukiachana na hayo ya pwani, turudi katika masuala mengine ya siasa sasa, ambapo maswali sasa yameanza kuibuka kuhusu fedha ambazo serikali inatumia katika mikutano ya BBI, huku wabunge kutoka Kitui wakiongozwa na Seneta Enoch Wambua wakimlaumu Gavana Charity Ngilu kwa kutowagawia fedha walizopata kama maandalizi ya mkutano wa BBI ulioandaliwa huko Kitui. Kulingana nao, fedha zilizotolewa na serikali si zile alizozitaja Gavana Ngilu, na sasa wanataka waelezwe zilikoenda zilizosalia. Kennedy Muriithi anatueleza zaidi. Uzushi umeibuka kuhusu mikutano ya BBI na maandalizi yake, huku kukionekana kuibuka vijineno kuhusu fedha zinazotumiwa kwa shughuli hiyo. Baadhi ya wabunge sasa wanawalaumu magavana kwa madai ya kujifaidi na fedha hizo kibinafsi. Katika kikao na wanahabari, wabunge kutoka Kitui walimlaumu Gavana Charity Ngilu kwa kutowashughulikia katika mipango ya mkutano wa BBI eneo la Ukambani licha ya kupewa fedha za maandalizi. I'm just asking, Madam Governor, were you given 12 million shillings? How did you spend it? Those are very simple, basic questions. I don't see why anybody would have a problem responding to that. Kwa mujibu wa wabunge, wao pia wanapaswa kupata mgao wao wa maandalizi. A budget is done in a way where you call the people involved in the planning. If this I have in mind, we should have called the MCRs, we should have called the MPs, we should have called the senators, the 3 senators from the region, and the women rep from the region. And then we come and say, this is the kind of budget we have. How much goes to Kitui County? How much goes to Machakos County? How much goes to Makueni County? And then since we are elected, I'm sure none of you would disagree with me when I say every elected leader would want to be involved in this mobilization. When she was contacted, she said she doesn't have money. She only had 5.6 million shillings. And so she would not involve members of parliament in the mobilization. Mikutano hii ya BBI imekuwa ikifadhiliwa pakubwa na serikali kuu, na kwa mujibu wa baadhi ya wabunge, fedha ambazo zinapatiwa magavana kuandaa mikutano hii haiwafikii na haiwafurahishi. If you go to other regions, we are told Kisii they got about 30 million, but those were many counties. We are only 3 counties in Western. So the budget would differ from one region to another based on the number of counties which are going to participate in that region meeting. Hili la fedha sasa linaonekana tayari kuibua mwimbi katika bahari ya BBI, ambayo ilifanikiwa kupoza upinzani wa shughuli hiyo katika mrengo wa Tanga. Aidha, imebainika kuwa lalama hizo si za Kitui pekee, kutokana na tetesi sawia kuibuka katika maeneo mengine matatu ambako mikutano ya BBI imeandaliwa. Viongozi wa kisiasa wanahisi kuwa magavana wamepewa mamlaka makubwa, jambo linalowapa nguvu kupita kiasi. When you are discussing about money, there must be somebody who has given out that money in this country. There must be somebody. And that can be, even somebody can always say how much they gave out. Secondly, this is public money.
Gavana Ngilu akiongea na NTV jioni hii amekanusha madai hayo ya kutowashughulisha kwa mipango, huku akidai wanaompinga akiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wanaeneza propaganda kwani hawakutarajia mkutano wa Kitui kufana. Kennedy Muredhi, NTV. Inasikitisha sana Jane kuona kwamba BBI sasa imegeuka ni nani amepata pesa, amepata ngapi. Mwananchi ambaye anataka kuelewa hasa hii BBI ni nini, itamsaidia vipi apate nafasi hiyo. Naam, na wakati huo gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amesema kuwa anapinga pendekezo la BBI la kuundwa kwa serikali ya kanda, akishikilia kuwa hatua hiyo itawaongezea Wakenya mzigo wa mishahara ya viongozi. Baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya kwa upande wao wamesisitiza kuwa BBI ndio chombo pekee kitakachoivusha Kenya hadi ng'ambo salama isiyokuwa na machafuko ya baada ya kile uchaguzi mkuu humu nchini. BBI ilete amani. Ni kwa nini tunakuwa na document ambayo inatugawanyisha zaidi? Kama viongozi lazima tu strive tuone kwamba wale watu mnasema tangatanga upande ule, shida yao ni nini? Leo hii ukiulizwa kwa mtihani mwanzilishi wa BBI ni nani, ukiweka jina lingine utakuwa umepotea. Mimi ile tu nataka kuambia bunge watutengenezee pension. Bas, tupate pension kama kila mtu mwenye amefanya kazi, si ndio? As we plan for our meeting in Nakuru on 22nd, we want to give clear directions that if you are invited or if everybody is invited, and you must come early enough, take your seats and wait for the direction that we will give as the leadership of that meeting. Na mtazamaji, wasawa kuangalia unasema nini katika daftari la lugha. Leo tulikuwa tumekuomba tukamilishie methali inayosema njia ya mkato ... Jen. Na Abdulrahim Adid Wasafi anasema njia ya mkato ni fupi. Anasema Salim na Jen mnang'ara sana sana, asante. Shukran sana. Ninaye huyo hapa ni Ekisa. Leo haya nakusaidia. Nimekorofisha ndio mitambo ile ambayo tunazungumza. Hata hivyo hapajaribika neno mtazamaji, endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @Salim Swaleh 001 @Ngoiri official @NTV Kenya. Endelea kutoa maoni yako, tutakuwa tunaangalia unazungumzaje kuhusiana na daftari la lugha baada ya muda usio mrefu. NTV jioni itakuwa inaendelea. Kwa sasa tupumue kidogo. Mama, how can I be a champion runner? Well, you've got to be like a geisha ball. Staying strong and going so far. It's strong and lasts long. Like geisha. Heaviness and a burning inside, it could be heartburn. Kiungulia na kuvimbiwa? Ino inatibu ndani ya sekunde 6 na inatuliza dalili 6 za kiungulia. Kwa hivyo unaweza kuburudika bila kikomo. Ino, tibu haraka kiungulia na tumbo kuvimba. Uko na msichana wa kazi? Niko naye, mbona unauliza? Ndinda, unataka kuniambia unakunywa pombe kwa nyumba yangu? Toka, toka, toka. You mean to say that I am suffering from postpartum depression? Yes. Wewe ni jina nani unashout hivyo? Ai, sasa juko na gari sitajwe jina. Hata sio yake. Hata sio yake. Karibu kutoroka uone. Hebu toa mshipi na kiatu. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Karibu tena mpenzi mtazamaji.
Wajua Salim, mara nyingi mwanaume anapofariki tumezoea kuona watu wanajitokeza na kusema huyu alikuwa mume, hata niko na watoto 2 na 3 naye. Lakini Kajiado kuna nini? Kajiado kuna bwana ambaye anastarehe, anakaa anawekelea mguu juu ya nyingine, akistarehe na wake zake 3 ambao wanakaa katika nyumba moja na hata hawana vurugu. Tazama taarifa hiyo. Raha iliyoje. Haya, tazama taarifa hiyo. Ukewenza angalabu unasibishwa na madhila na mafarakano na ushindani hasa katikati ya wanawake. Lakini taswira ni tofauti kwa wake hao 3 wa Amos Mpote mwenye umri wa miaka 32 kutoka Kajiado. Ndio maana hata wake zake hawa wanaishi nyumba moja na kwa mjibu wao hakuna kinyongo baina yao. Hata venye mnatuangalia si tuko na furaha. So tunashukuru pia na ni kitu tungehimiza kama venye bwanangu amesema, ukishaoa ni vizuri utangazie watu ya kwamba hao wote ni wako na tunajivunia kuwa na yeye. Sio kila mwanamke anaweza kumkumbatia mke mwenza kwa upendo kama alivyofanya Lilian Kayok aliyewakaribisha wake wenza kutoka jamii ya Kikuyu kwa kuwafunza mila na tamaduni za Wamasai. Mpote anajivunia kuwa na wake 3 katika boma moja. Nimeona ni vizuri bala kwenda nje ama kwenda kuficha mtu pale nje, kuficha mtu na kuwa pale Kajiado kuna mke, Isinya kuna mke, Kitengela kuna mwingine, hapana. Sasa mimi nikaongea nao, tukaja wote nyumbani. Sasa tuko wote nyumbani hapa na wote wanafurahi. Naona wote wanafanya kazi pamoja, biashara wanafanya, kama ni mambo ya kufuga ng'ombe, mbuzi, tunafuga wote pamoja bila tashwishi yote. Kulingana na Mpote, kuwa na mke mmoja ni mambo ya kigeni na yanayochangia uasherati katika ndoa. By the way, nimependa Wakikuyu sababu ya kuwa ni watu wenye bidii, kama kazi wanafanya kazi vizuri, kama biashara. Mimi nilikuwa chini labda kwa biashara, lakini mimi ni mtu wa biashara, napenda biashara sana. So kenye nilifanya nishikane na wao ni kuwa niona ni watu wenye bidii usiku na wacha kama ni biashara tunafanya mpaka usiku na wao. Biashara yangu tangu nishikane na wao imeinuka. Huku dhana yake ya ndoa ikipingwa na wengi haswa wa kizazi cha sasa, Mpote anashikilia kuwa ndoa ya wake wengi inasaidia jamii kusonga mbele kwa kuleta uaminifu kwa ndoa. Nuru Abdulaziz, NTV. Baada ya taarifa hiyo sisemi kitu, sijui kama hiyo inaweza choma roho sana. Mnakaa tu, nagawana. Leo naja kwako, kesho kwa mwenzako na kesho kwa mwenzako. Hiyo ndio BBI sasa kabisa ya nyumba. Nagawana kabisa. Makori, Na kabla hujakwenda kwa makori, taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa. Kwa sasa wanafunzi 15 wanahofiwa kupoteza maisha katika shule ya msingi ya Kakamega baada ya kukanyagana au kutokea mkanyagano. Walikuwa wanahofia kuadhibiwa na walimu wao. Tutakuletea taarifa hiyo baadaye kidogo. Mwandishi wetu Mosame amekimbia katika eneo hilo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia taarifa hiyo. Wanafunzi 15 katika shule ya msingi ya Kakamega wanahofiwa kupoteza maisha baada ya kutokea mkanyagano shuleni. Makori, tumeona katika bodi mpya ya FKF watangazaji wanahabari mahiri wa spoti wapo pale, kina Hassan Kauleni. Mimi sijakusikia wewe. Mimi bado muda wangu. Ipo siku bado. Bado. Lakini kunani katika ulimwengu wa michezo? Ndio hiyo bodi ya uchaguzi wa FKF imesukwa upya. Unajua ulikuwa umebatilishwa awali. Sasa ni shughuli iko vizuri. Haya, uwanja ni wako. Sasa nakuja muda so kwa mwingi kutoka sasa kufanikisha, kwa hiyo wewe tulia ulipo. What makes my cooking fun? It's having a partner who shares my passion for healthy cooking. Avena, the new premium vegetable cooking oil, contains omega-6 and 9 and is fortified with vitamins A and D.
Lunch! Thanks, partner. New Avena Premium Vegetable Cooking Oil. Now available in all leading stores. I am pleased by just the simple little things of life. And I promise if you take the time, you won't be looking for too long before you find this little secret of mine. Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth, causing that discomfort. If the sensitivity is left alone, it may get worse. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results. It works. Huo mdundo ni wa dhahiri kwamba ninakwenda viwanjani sasa, na ni kwamba Kentris Tikolo ndiye mwenyekiti mpya wa bodi ya uchaguzi wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF. Tikolo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Wazito ana jukumu la kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Machi tarehe 30 unaendeshwa kwa njia huru na ya haki. Patrick Onyango ndiye katibu, huko Alfred Ndinya, Samuel Karanja na Ali Hassan Kauleni wakiwa wanachama. Februari tarehe 3 mwaka 2020, bodi mpya ya uchaguzi wa shirikisho la mpira miguu hapa Kenya FKF imetambulishwa mbele ya umma hii leo, ikiwa kwamba Kentris Tikolo ndiye mwenyekiti ambaye atashughulika 100% na kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki. Na kutana naye hapa. Mikakati ikoje? Mikakati iko tu shwari, kwa sababu kazi yetu ni kufuata shirikisho la FIFA na pia kanuni ya FKF, na tukifuata hiyo constitution sifikiri kuna kitu chote kitaenda vibaya. Kuna ile bodi ya awali ambayo ilikuwa inaongozwa na Profesa Edwin wa Mkoya, ikakataliwa katupiliwa mbali na STD ikiwa chini ya John Ohaga. Safari hii uchaguzi wa aina gani? Uchaguzi umefuata kanuni ya kandanda nchini FKF, na kama mnavyojua tuliwekwa kwa SGM na SGM ikapitisha ya kwamba sisi ndio tutasimamia uchaguzi. Kwa hivyo natarajia kwamba wamefuata kanuni ya FIFA na pia kanuni ya FKF. Kuna wale wagombea wengine ambao waliteta awali kwamba uchaguzi ufai kuanzia kaunti, uanzie mashinani kabisa. Safari hii ni wapi tunaanzia? Tunaanzia kaunti kwa sababu tunafuata kanuni ya constitution ya FKF. Iko wazi kabisa, tunaanza na county, tukitoka kwa county tunaenda national, tukimaliza ndio tutaenda sub county. Lini tarehe? Lazima tufanye kabla ya tarehe 30 mwezi wa 3, na tunataka mtuunge mkono, mtusaidie ili tuhakikishe ya kwamba tumechagua watu wale watasongesha kandanda mbele. SDT ilituambia tufanye public participation. We had all branches taking part, and 8 sub-branches out of 84 also took part and were represented. Kuhusu swala kwamba FKF shirikisho lenyewe limeendana na sheria ya michezo ya mwaka 2013, Barry Otieno pia amelivalia njuga swala hilo. Tuliambia waziri hii tuko happy, serikali imetuallow through negotiations na FIFA kufanya hii election, tukizidi kucomply na Sports Act. Na mtazamaji, kutoka viwanjani tunakatiza taarifa hizo kukufuatilia taarifa ambayo Salim alikuelezea hapo awali, taarifa za hivi sasa, ambapo wanafunzi 13 wa shule ya msingi ya Kakamega wamefariki kutokana na mkanyagano uliokuwepo hapo shuleni. Wanafunzi 31 wako katika hali mahututi, huku 20 wakiruhusiwa kwenda nyumbani. Hiyo ni kulingana na OCPD wa Kakamega David Kabena. Bila shaka sasa tunajiunga na mwandishi wetu wa eneo la magharibi mwa Kenya, Zakius Mwasame. Mwasame, labda uko wapi kwa
sasa, nini kinaendelea, taarifa zipi ambazo umezipokea upande huu? Shukran sana Salim. Kwa sasa niko katika lango la shule ya msingi ya Kakamega Primary hapa. Hapo nilipotokeza hapo awali kwamba mkasa umeweza kutokea jioni ya leo wakati wanafunzi walipokuwa wanaelekea nyumbani. Hapa kulitokea mkanyagano wakati wanafunzi walikuwa katika purukushani ya kung'ang'ania mlangoni kupita kuelekea nyumbani. Taarifa ambazo hawajaweza kudhibitisha ni kwamba wale wanafunzi walikuwa wanajaribu kutoroka adabu kutoka kwa mwalimu, ndiposa wakaweza kusukumana mlangoni, mkanyagano katokea na wakaweza kuumia. Wanafunzi 4 walifariki papo hapo na wengine basi wakakimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, ambapo wengine wameweza kufariki wakati wanapokea matibabu. Tunapozungumza kwa sasa ni kwamba wanafunzi 31 wako katika hali mahututi katika hospitali hii ya Kakamega, na madaktari wanasema wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba hali yao inaweza kuimarika. Vile vile wanafunzi 21 wameweza kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kutibiwa na madaktari katika hospitali hii. Kile ambacho vile vile tunafaa kuelewa zaidi ni kwamba shule hii ni mojawapo ya shule ambazo zina idadi kubwa zaidi ya wanafunzi. Tunazungumzia wanafunzi 1000 na karibu 1800 hivi. Na hiyo ni idadi kubwa. Tukizungumzia idadi hiyo, basi ina ishara kwamba kila darasa lina wanafunzi zaidi ya kile kiwango ambacho Wizara ya Elimu labda inaweza kukadiria. Kwa hiyo huo kanyagano na msongamano unapitiwa vile vile kutokana na idadi kubwa ambayo kila darasa linashika katika shule hii ya Kakamega Primary. Salim. Na manake unasema kwamba ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Kakamega, labda tueleze ni wanafunzi kutoka darasa la ngapi? Hatujaweza kudhibitisha madarasa ambayo wanafunzi hao wameweza kutoka, lakini kile ambacho tunaelewa ni kwamba walikuwa katika purukushani ya kuelekea nyumbani baada ya masomo ya jioni. Kwa hiyo umri na vile vile madarasa ambayo wanatoka tunaweza kuleta katika taarifa zetu za hapo baadaye baada ya kudhibitisha kutoka kwa usimamizi wa shule na vile vile maafisa wa polisi. Na mwisho tu kabisa Mwasame, kabla hujaondoka, je, kuna dalili zozote za wazazi wamefika hapo? Tunatarajia nini pengine muda wote kutoka sasa? Kuna wazazi wote wamefika shuleni mpaka sasa? Naam, tulikuwa na wazazi hapa katika shule, lakini wamekuwa katika hali ya wasiwasi, na wengi wameweza kukimbia kule upande wa chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kakamega, na hapo ndipo sisi tunataka kuelekea. Kutoka hapa tunaelekea kule ili tuweze kuzungumza na wazazi, labda wale ambao wameweza kupoteza watoto wao tuweze kupata hisia zao, na hao vile vile ndio wataweza kutueleza labda ni wanafunzi katika madarasa yapi ambao wamehusika katika ajali hii. Lakini kile ambacho kwa sasa tumeweza kudhibitisha ni kwamba wanafunzi 13 ndio wameweza kufariki, wamethibitishwa kufariki, na vile vile wengine 31 wako katika hali mahututi. Na Mwasame, ulipofika shuleni ulipata fursa kuzungumza na walimu ama wasimamizi wa shule waliokuwapo wakati huo? Ile hali ya wasiwasi Jane iliyopo katika shule hii haiwezi kumruhusu yeyote labda kuzungumza nasi. Tumefanya juu chini. Kuna baadhi ya wazazi ambao tumewapata hapa na wakasema hawatakuwa radhi kuzungumza na sisi, ile hali hawawezi kujua labda hali ya watoto wao inaendelea namna gani. Wakasema wakimbie hospitalini waweze kuangalia hali ya watoto wao ndipo wataweza kuzungumza nasi. Nilikuwa namaanisha walimu, kama ulipata fursa ya kuzungumza na mwalimu yeyote pale? Hatujazungumza na mwalimu yeyote, lakini na mwalimu mkuu tumeelezea kwamba anakuja hapa hospitalini vile vile na ataweza kuzungumza na waandishi wa habari baada ya kuweza kupata taarifa ya kina kuhusiana na hali ya wanafunzi hao. Tumeeleza vile vile kwamba viongozi wa eneo hili, gavana wa Kakamega Oparanya yuko njiani kuja hapa katika hospitali ya Kakamega vile vile kuweza kuangalia hali hii. Na kile ambacho labda Jen tunafaa kuelewa ni kwamba darasa ambalo vile vile mkanyagano huu umefanyika yuko katika orofa, na kwa hiyo inaweza kuwa vile vile imesababisha ama kuchangia hali kubwa zaidi ya wanafunzi kusukumana. Inasemekana vile vile wengine waliweza kutoka katika orofa hiyo ukaanguka upande wa chini, na ndiposa yale maafa yakakuwa makubwa zaidi. Asante sana Zakis Mwasame. Na vile vile kwenye line ya simu, mpenzi mtazamaji, tunaye Benson Amadala ambaye ni mkuu wa afisi za Nation Media Group katika eneo la Kakamega. Bwana Amadala, kama unatupata kwa
njia fasaha zaidi ni nyakati za usiku, labda shughuli za uokoaji, manake tunaarifiwa kuna wanafunzi wengine zaidi ya 30 ambao walijeruhiwa, zimeendaje kama umefika katika eneo hilo? Naam, niko katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Na hali hapa ni ya majonzi. Majonzi, unaweza kusikia wazazi hapo wako hapa kuna hali ya majonzi. Madaktari wanafanya kila juhudi ili kuona wanafunzi ambao wamejeruhiwa wanapata matibabu. Kuna wengi tunaambiwa wamevunjika miguu, wamevunjika mikono baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 3 pale shuleni. Na hali kwa sasa si hali, waweza kusikia hizo nduru, ni hali ya majonzi, ni hali ya masikitiko. Tunasubiri tupewe taarifa kamili na wakuu wa polisi ambao wako hapa pia wanafuatilia, huku madaktari wakifanya kila juhudi ili kuona wananusuru maisha ya wale wamejeruhiwa. Kwa sasa tunaambiwa 39 wamejeruhiwa, 13 wamepoteza maisha yao, 20 wametibiwa wakaruhusiwa kwenda nyumbani. Na Benson, kama unanipata, umepata fursa ya kuzungumza na waliojeruhiwa, wakakuelezea nini hasa kilichotokea? Naam, nimezungumza na baadhi ya wale ambao walinusurika. Wanasema walikuwa wakiondoka madarasani kawaida kuelekea nyumbani, kwa ghafla kwa kuwa na msukumo na kishindo, na wanafunzi wakaanza kukimbia na kukanyagana. Hapo ndipo tukawa na hiyo stampede, na wengine wakaanguka kutoka kwa eneo la juu la hilo jumba hilo ghorofa ya 3 na kujeruhiwa. Sasa hali ni ya majonzi, masikitiko, kila mtu anajaribu kung'amua nini kilifanyika. Naam, mtazamaji, bila shaka ndio taarifa za hivi punde tu kukumbusha tu kwamba wanafunzi 13 wamethibitishwa kufariki dunia, wengine 39 wamejeruhiwa na wengine 20 wameweza kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hawa 39 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, na haya yote yametokea katika shule ya msingi ya Kakamega baada ya kutokea mkanyagano. Wanafunzi wengine waliruka kutoka hadi ghorofa ya 3 na kuruka chini baada ya kuhofia kuadhibiwa na walimu wao. Asante sana Benson Amadala kwa kujiunga nasi na kutupa taarifa hiyo muhimu. Taarifa zaidi ni katika habari zetu zinazoendelea kukujia. Saa 3 utakuwa na mengi zaidi bila shaka kuhusiana na taarifa hiyo. Tunatoa mkono wa pole kwa wale wote ambao wamefikwa na msiba huo katika kaunti hiyo ya Kakamega. Naam, bila shaka ni taarifa ya kusikitisha Jumatatu hii ya kwanza mwezi Februari, na kama ulivyosema ni pole kwa wazazi ambao walipoteza watoto wao, na kama alivyosema Zaki Asumwasame ni kwamba gavana wa kaunti hiyo anaelekea huko, na bila shaka pindi tu atakapowasili na hata maafisa wa polisi, basi tutaweza kukatiza vipindi vyetu na kukuletea taarifa hiyo moja kwa moja kutoka kaunti ya Kakamega. Na hadi kufikia hapo hatuna kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV Jioni. Endelea kutazama kwa taarifa hiyo na nyingine nyingi zaidi hapa ndani ya NTV. Mimi ni Salim Swaleh na kutakia usiku mtulivu. Kwa heri. Nami ni Ngoiri kwa niaba ya Flora Atieno. Shukran sana, tukutane kesho inshallah.